So if you do this job well, you'll get other jobs. This point ni wote amua kama ni kesi inaendelea ama tuanze safari upya. Hello, nakusikia, nakusikia. Msichana tulishikana huko jana. Niko na picha yake sasa hivi. Buda kumenuka. Wacha. Kumenuka. Ile story yenyewe ilinuka. Man dozi amegundua. Umejua ni venye alikuwa amenituma ati niende kwa ule dem, nimpigie snap. Nichukue snap ya ule dem alitulikuwa tumeweka pale hivyo. Kwenda pale nikapata dem amehepa. Na mimi ni nani bro? Unajua tu mdosi. Unajua mdosi baba. Ilibidi niende nichukue picha ya sister yangu nitumie mdosi. Sasa hizi zote blanda gani unafanya? Kuna the new message sister yako bro. Man sasa hapo ndo nilikuwa nimeona. Dosi don't even niacha kwa hii kitu yote. Wewe umekuwa ngori. Man don hata sijui ana simu yake hata ingii. Nimejaribu kumdungia apatikane man. Mimi ni pesa loser. Alafu wewe chukua simu nini sister yako unatumana? Man wewe ni pesa solution wewe usinisumbue. Cheki wewe fanya hivi. Wewe ni rafiki yangu. Msikia. Si ule msiba dako pale. Si msiba dako ndali hapa. So ule msasa ako pale. Wewe fanya hivi. Enda pale. Release ule msii. Msikia. Lakini wewe sana release ule msii na kipotea. Hata potea. Unampatia deal. Msikia. Hata kule dem akipata ule dem unamwachilia aende. Huku jina dem. Umetoka kwa ngori. Raisi. Lakini bro bado ni noma. Si noma. Si wewe shida yako usinipata demu. Si ndio? Alafu pata ule jamaa deal. So nafikiria nikimwacha atarudi. Ningeza kwa hiyo deal bro sasa hata hizi ni noma ungekuwa. Wewe sasa kwa fiti. Sasa twende tufanye hivi. Wewe cheki. Twende tufanye hivi. It does. Sikuraga. Usikue kadon. Sikuraga kitu. Wewe twende. Si kingiana of course. Kwani mimi ni nani? Taweza. Hello baby. Hello. Sasa babe. Niko poa baby. Job tu. Yeah, just niko poa. Dadangu alikipiwa. Ati bro yako? Unakuwa na bro? Si bradangu hivyo. As in, ni bradangu lakini parents wetu ni different. I mean parent. Parent wetu moja ni different. Amesikwa? Hajashikwa. Amekidnapiwa. Na nilikuwa nataka unisaidie. Tunaweza meet? Mimi niko busy kidogo, so wacha nikutumie pin mahali tutapatana. Ni sawa? Okay, sawa. Halo sasa. Niko nje. Hapana, hiyo ni shida, si wote tulikuwa ndani. Kwani sasa tena tunaanza kublemiana aje? Ni tukae chini tuone kitu tutafanya. Jua tuwezi jua hawa si wako na intention gani mpaka saa hii. Utakuwa poa. Sasa trauma inatoka wapi? Wewe uko wapi leo? Tunaweza patana tuongee? Wacha tupatane hata kama ni 30 minutes tuongee. Tafuta tu time. Okay, sawa.
Okay, see you then. Hapana, wewe ndio una panic bure, usiwahi panic. No, what if something worse happens? Something gani? Unajua vile. We need to be more careful. Wewe acha ilikuwa ni bahati mbaya. Vitu zingine haziwezi happen vile unafikiria. Unakuwa tu na strategy, tulia. We need to be more careful. Sawa, wewe unajua nakupenda, siwezi kuingiza kwa shida. Kwani nakuingizaje kwa shida wewe? Nakupenda pia. Nakuingizaje kwa shida? Najua na kutrust. Uko in control. Lakini babe, unajua ukwangi ni fast. Nini nini? Kitu unifanyia kitu unafaa kunifanyia immediate. Vitu gani unataka? Mustn't be too hard. Be a good girl. Come on, be a good girl. Nakoga in control vitu zangu na kwaga nimepanga. Ama sikia sana nimejipanga. Control ama. Vitu zangu na kwaga nimejipanga. So, kama mimi, unajua kila kitu nafanya mimi.